Charlie Kirk, mwanzilishi wa Turning Point USA, akitoa hotuba ya moto sana, lakini ghafla risasi moja pekee ikavunja ukimya. Hofu, vilio na taharuki vikatanda. Gang violence. Great. There's been a shooting. We heard shots. Kasi hii ilikuwa imempata Charlie Kirk. Alikimbizwa hospitali kwa dharura. Madaktari walijaribu kila mbinu kuweza kuokoa maisha yake, lakini ikashindikana kabisa. Marekani ikapata mshtuko mkubwa sana. Mmoja wa kijana wa kizazi kipya aliyekuwa mlengo wa kulia ameuawa, lakini swali la msingi ambalo wengi wanatamani kujua, Charlie alikuwa nani? Charlie akiwa kijana wa miaka 18 alianzisha shirika la Turning Point USA likiwa na lengo la kushawishi vijana wa kizazi kipya kuweza kujiunga na siasa za mlengo wa kulia. My name is Charlie Kirk. I run the largest pro-American student organization in the country, Turning Point USA, fighting for the future of our republic. Aligeuka kuwa mshauri wa viongozi wakuu wa chama cha Republican, akiwemo Rais Donald Trump. Sio kila mtu alimpenda. Kwa ukosoaji wake, alikuwa sauti yenye maneno ya kugawa na kuchochea mgawanyiko katika jamii ya Kimarekani. I think it's worth to have a cost of, unfortunately, some gun deaths every single year, so that we can have the Second Amendment to protect our other God-given rights. That is a prudent deal. It is rational. So then how do you reduce? Very simple. People say, oh, Charlie, how do you stop school shootings? I don't know. Kwa wafuasi wake alikuwa shujaa na kinara wa mapambano. Rais Donald Trump ndio aliyothibitisha kifo chake kwa mara ya kwanza. Alisema, Marekani imepoteza shujaa. Risasi zimeua mwili wa Charlie, lakini hazitaweza kuua fikra zake. To my great fellow Americans, I am filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah. Charlie inspired millions, and tonight all who knew him and loved him are united in shock and horror. Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America. Maneno haya yameonyesha ukubwa wa Charlie katika siasa za kizazi kipya. FBI wanaendelea kumsaka aliyehusika. Wanasema shambulio hili lilikuwa la kisiasa na lilipangwa kwa makini mkubwa sana. Tayari wameshapata silaha iliyotumika, ni bunduki aina ya bolt action iliyoachwa pale pale eneo la karibu na tukio lilipofanyika. Pia wamekusanya alama za miguu, kiganja na hata mikono. Lakini muhimu zaidi, wametoa picha za mtu anemtaja kama a person of interest ama suspect wa mauaji haya. Important development there from the FBI. That is a picture released in the last 6 or 7 minutes by the FBI of, quote, a person of interest in the Charlie Kirk killing. That is how they have described it. And that, of course, follows the news briefing we had a little earlier, both from an FBI special agent and the DPS commissioner for Utah. Kijana mwenye kofia na miwani anaendelea kutafutwa. Pia wametangaza dau la dola $100 kwa yote atakayekuwa na taarifa itakayopelekea kukamatwa kwake. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania yoyote pia anajua huyu mtu anza kwa wapi, apige simu tu pale FBI Marekani. Ni kweli watu wawili walishikiliwa kwa muda, lakini waliachiliwa baada ya uchunguzi. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna suspect rasmi ambaye amekamatwa. Mpaka sasa hakuna jina rasmi la suspect, lakini bado uchunguzi haujathibitisha nini inaweza ikawa ilikuwa nia yake ya kufanya shambulio hilo lililopelekea kupoteza uhai wa Charlie. Karata imetupwa kwa FBI. Chombo kinachosifika ni wakati wao wa kuendelea kulinda heshima yao kwa kudeliver na kufanya investigation ya maana itakayokuja na matokeo kwa haraka. Hii bado ni developing story, tutaendelea kuichambua kwa kadiri inavyotokea. But the question is, unadhani FBI itachukua muda gani kuweza kumkamata mtu huyu? Ulikuwa nami wakili Lucas Miula ni kuchambulia kwa kifupi sana kuhusiana na kifo cha Charlie aliyepigwa risasi pale Utah Valley University.